haiko makosa yangu baba. Ilikuwa ni mpango wa mama ndo nikajipata mjini nikifanya kazi ya nyumba. Hakuna kijana yote aliyenitorosha. Na sikuenda ati nipate maisha mazuri. Hayo yote yalikuwa maneno ya mama. Mbona ulitaka kuharibu maisha mtoto wangu? Mbona ukataka kuleta uongo ututenganishe? Samahani mume wangu, nisame. Sikufanya kwa nia yote mbaya, siku nilikuwa najali tu watoto wangu. Mume wangu, nisame. Naomba tu nisame, mume wangu, tukome. Siwezi kuruhusu hii ndoto mbaya ifanikiwe. Lazima nimzuie huyo Selina asifike huku. Tayarisha mvuta buyu upande wake. Siwezi kukubali achukue kila kitu. Lazima nitafute mbinu kama ilivyo kawaida yangu. Hello. Mheshimiwa Selina. Shikamo. Mko napiga tu ni kusikize. Hata mimi nilikuwa nafikiria. Kweli? Ndio. Mko wazima huko? Tuko salama. Lakini sio kwa muda mrefu. Kwani kuna nini? Kwa sababu wewe unarudi. Kwa nini kirudi kutafanyika nini? Itabidi ubadilishe nia yako kukuja huku. Kwa sababu ukija tu utakuwa na fujo. Fujo? Fujo. Wewe, babako akijua kuwa huko mjini ulikuwa unafanya kazi ya nyumba, Hata kurudisha tu, bali itabidi tulipe pesa zote ambazo tulikuwa tumepewa.